position you can say it is the highest. Tore mzie gote tobe gavana. Eru. Okobe gavana gote gavana. Okobe president. After that, okobe president njoro. Okobe UN secretary. Ngasi pijo etanikoera. Mungu wakina. Kama ni mbadalaka, utapanda, utafika kiwango unapata kwamba kumbe bado hakuna ngazi ambayo haishi. Kila ngazi inakwisha. Bwana mwenye sana. Yota mchia luka. Ikumine uwele. Ikumine uwele. Kumine uwele. Kumine uwele. Tukua tengana naga ni. Tukua mani asa ikuwa kuwande kuru kuru. Yomu nya sayo tunja wapana shinda kichia. Luka. Kumi nandele msari wako ishiri. Kijana moja tajiri. Bae ukisoma manduko mengine ya takombea kwamba hakuwa tajiri. Jubale alikuwa mtu wa heshima. Tulikuwa na heshimiwa. Bantumba lele sikile. Asiki nyoro. Kuna mwaka nyaronga kulikuwa tunamheshimu. Ani ukweli kabisa kulikuwa tunamheshimu. Kuna mara tena kwa ngoja ya hiyo transfer. Kuna dadamu na kwapo genda kwa kwa suni kaza mission ali. Make sure you work hard in hand mwaka nyaronga. And I'm going to mention here. Truly speaking, those of you who you know. Nyaronga commitment spare me as a pastor. Kuna alikuwa kuna napora. Masikani kwa ngetani hatari kumbele ya sabanto wali. Lakini toko sabanto wali na nchiyo. Aliungwa itani. Idangwa. Chune. Kiliza, kijana ambaye alikuwa anaheshimika na alikuwa ni tajiri sana. Hebu sikiliza ile maandiko yanasema. Nichamwambie ndugu yangu. Achana na kaka tayari. Biblia inasema Luka 12:1 anaongelea. Korene nyasae akamateria. Korene nyasae akateria msauria. Omoriliyo. Omoriliyo. Obo tukobo. Obo tukobo. Omoyo. Omoyo. Ngoganeligwe. Ngoganeligwe. Naeni ibo kwega cheire. Nani be enye kwega cheire? Inyogu chukwira mbara kwa kwa nyorele nyerele. Inyogu chukwira misu kwa nyorele tiriko wa isana. Na kia na kia marika wateo. Niya ngo erabe. Lakini hivyo. That is not my interest about you niyo. My interest is only one. Lakini asara kumu mroge. Tegamba tia kwa nabuma nini. Higo roge woko. Kere zo rego koroka no muli hiyo. Yoli ama ene pino muli hiyo. When heaven calls you, you are a fool. You are indeed one. Mwa bese na mtoko kwa kama jita mayonzi. Mwuku ndo kapasta ben. Kwa randi ito tuwandi. But before heaven, I am the chief of all fools. What is what the name? Mwuki yeko kwa sao yo, ako rukwa yendo chief. Umwishi. Na singe nchwe, kwa mwagi mabuwaje, abuwari ta sige tanda kia regyo kienye, na kienye na kichere. Akinere. His hope and trust and everything was on his wealth. Mama tumba kama yungu na watara korogoro. Njike kia watara na manya saa. Akka gesa. Eka rami ndamne watara gesa. Akka nore ni kabila bere mjeti. Yamba mwenye rama mwenye nga nere. Kwa tere yende kiga. Na nako te maka adwono mjeva se kolima. Come on, probably pick one more statement. Iwa. Mta angwari mwenye wate bwana sifiwe. Praise God. Iwa mwana manya saa. Umo sao yo. Erenge tajiri akagenda gasimeke ndage ekirage ninga kiyuligesa akanyora ligesa lya bere limene akarigire lya gatya banga chinga kicho kolaga ranjirichi una wana wonja tya kicho kolaga ranjirichi amina ah madama ngana rago to yachi gati wana to tebe nya wangala ari chinga kiyo dino mara wana na kubunga tinya mumanya ngala ndabanya saa Iko ba kora ada pun di sini. Tapi mana orang yang mari ni minit. Kamu aku dia kira tak kiri. Aku ada rumah orang ini. Jadi just quiet. Aku ada tim meremu. Muna Malaysia, ma the elder of the world fiat orang ni orang. Aku ada tim segi. Aku ada orang yang do. Agar cipta pilihan. Na agar ni pegu punya sama muka cerita. Dan asyik fikir. Siapa? Bas kita nama bule katokia. Kanda siapa ni? Ekerah orang itu biar mile. I want my soul to have peace, for the time is now. Chinga kimpon. Agatabale ngo nantawale gento ki. Hebiyage. Nantabi ntubiya nabi churubuja so that I enjoy my life. The Bible says, Gapna Kuruguria, Igore Tagarete. And that evening, God himself spoke to this young man. Gapna Morgana, Aje, Mojishu. Tadi korang nangga-nangga tu mungkin tu video minum ayam mungkin siu.
Why heaven is calling this young man a fool? Now, singing,